Building your faith by hearing the Word of God guarantees a victorious lifestyle. Welcome to the Faith Building Hour through the powerful and insightful teachings of Pastor Wilson Nyale, the Senior Pastor of Ambassador's Chapel, Mombasa. Block of understanding on top of another one. Yani kuweka tofali la ufahamu juu ya lengine tena. Christ lives in me and lives in you. Kristo anaishi ndani yangu na anaishi ndani yako. So we are taking part 2, living a new life in Christ. Tutachukua sehemu ya pili kuishi maisha mapya katika Kristo. Let's all go to Galatians chapter 2 verse 20. We take that together. Twende kwa Galatia 2 mstari wa 20 tuisome kwa pamoja. Galatians chapter 2 verse 20. Kwa Galatia 2 mstari wa 20. Kindly open your Bible. We like to read that together. Hebu tufungue tusome pale, nataka tuisome kwa pamoja. If you're there, can you say aloud amen? Kama umefika pale sema amina kubwa. Let's read 1-2. Okay, most people are still journeying to Galatians chapter 2 verse 20. Can you help your neighbor? Or why don't you just go to the table of contents, look at the page number and quickly go there. Don't mind your neighbor. If you look at the table of contents, you quickly get there, but your neighbor may have a problem with you. May think you don't read your Bible. I believe now we're all there. Let's read 1-2. Shout hallelujah. Hallelujah. If you can believe what's written in that passage, which applies for all Christians, kama unaweza amini yale yaliyoandikwa pale katika Wagalatia ambao ni ya Wakristo wote, your life will be transformed. Maisha yako yatabadilika. If you can believe this, kama unaweza amini hiyo, I am crucified with Christ. Kwamba nimesulubishwa na Kristo. You know, Jesus was crucified for us. Wajua Yesu alisulubiwa kwa sababu yetu. How many know Jesus died for their sins? Wangapi wanajua kwamba Yesu alifia? Shout aloud amen. Amen. He didn't die for his sins, he died for our sins. Hakujifia mwenyewe lakini alitufia sisi na dhambi. Because he died for us, we died in him. Kwa sababu alitufia sisi nasi tulikufa ndani yake. If somebody pays for a product on your behalf in Nakumat. Kama kuna mtu ambaye amekulipia bidhaa fulani pale Nakumat, when you go to pick, ukifika pale si unaichukua. Say you have paid. Unasema kwamba nimelipa. It has been paid. Ya kwamba imelipwa. Somebody paid on your behalf. Mmoja amekulipia. So actually you have paid. Kusema ule ukweli inakuwa umelipa wewe. He died for us. Alitufia sisi. He was crucified for us. Alisulubishwa kwa sababu yetu. So we were crucified with him. Kwa hivyo tulisulubishwa na yeye. Shout hallelujah. Hallelujah. That's the basis of that first part of that passage. Huo ndio mwanzo wa ile sehemu tuliyosoma pale. Everything Jesus did, he did for us. Ya kwamba kila alilolitenda Yesu Kristo alitufanyia sisi. That's why he was our substitute. Ndio maana alikuwa yeye ni badala yetu. He took our place. Alichukua ile sehemu yetu. And died for us. Akatufia sisi. So in his sense we died. Yani kikweli ni kwamba tulikufa. So when he rose, we were rose with him. Alipoinuka yeye na alipofufuka tulifufuka naye. That's why we are also seated with him. Ndio maana tumekaa pamoja naye. Shout hallelujah. Hallelujah. So I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ lives in me. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, wala si mimi tena bali ni Kristo yu hai ndani yangu. If Christ lives in you, kama Kristo yuishi ndani yako, and is no longer you that is living, na si wewe tena uishie, I think it follows that the experience must be different. Inakuwa lazima zile hali zibadilike. The experience ought to be as per the one living in you. Yani yale mazingira yako lazima yawe ni kulingana na yule anayekaa ndani yako. Okay, before it was you living. Mwanzoni ilikuwa ni wewe uishie. But now it's no longer you that is living. Lakini sasa si wewe uishie. But Christ is living in you. Bali Kristo aishie ndani yako. Then your experience ought to be as per the one living in you. Kwa hivyo usawa mazingira yako ni yawe kulingana na Kristo aliye ndani yako. Whatever cannot befall that one must not befall you. Chochote ambacho hakiwezi mpata Kristo hakifai kukupata wewe. I pray that the Lord will open your eyes of understanding in Jesus' name. Naomba Mungu akufungue macho yako ya ufahamu kwa jina la Yesu. The one living in you. Yule anayeishi ndani yako. Paul didn't say both of us are living. Paulo hakusema sote wawili tuishi. Only one is living. Ni mmoja aishie. The other one is just a vessel to express the one inside. Mwingine ni chombo tu cha kumdhihirisha yule aliye ndani. And we dwelt on that
on Sunday. Na tukaiona hiyo Jumapili iliyopita. Expressing the life of the one inside. Kutoa ule upendo wa yule aliye ndani. As you are influenced by God's word. Unaposhawishiwa na neno la Mungu. I would like you to be with me on this point. Nataka uelewe point hii. If it's no longer you that is living. Ya kwamba kama si wewe tena uishie. But Christ is the one living in you. Bali Kristo aishie ndani yako. Then it also follows that whatever happens around you now. Basi ina maana chochote kitakacho kupata wewe. It's according to the one that is living. Ni kulingana na yule aishie ndani. It's no longer according to you. Si kulingana na wewe tena. His life has become your life. Maisha yake yamekuwa maisha yako. Shout hallelujah. Hallelujah. The life I now live is the life of Christ. Maisha nayo yaishi sasa ni maisha ya Kristo. Let's look at one picture in the Bible. Hebu tuangalie picha moja pale John chapter 15. Yohana 15. Where the Lord says he's the true vine and we are what? Ambapo Bwana alisema kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni we are the branches. Sisi ni matawi. If you are a branch on the true vine, Jesus Christ, shout aloud amen. Amen. Now if you look at this plant, ukiangalia huu mti, okay, the stem is too small, but there is a stem, and then you, if you consider these as branches, ukiangalia ule mtu utaona kwamba hapo kuna matawi. The life that flows in the stem is the same life that flows in the branches. Ule uhai unaotoka kwa ule mti ndio ule ule unaenda kwa matawi. Actually, the life here is coming from there. Yani yale maisha hapa juu yametoka kule chini. The life in you and me is the life of Christ. Maisha ya mimi na wewe ni maisha ya Kristo. How many know what Jesus said in John chapter 10 verse 10? I came that you may have what? Your you may have life and have it more abundantly. You are loaded. Tell anybody you are loaded. Yohana 10:10 asema kwamba nilikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele tele. I came that you may have. Nilikuja ili muwe nao. Now he came. Sasa alikuja. Do you have? Je, unao? Or are you looking for it? Ama unatafuta? And if you have, na kama unao, is it showing? Basi lazima inaonyesha. Is there a reflection of that new life that is in you? Kunao mwangaza wa yale maisha mapya yaliyoko ndani yako? Shout hallelujah. Hallelujah. John chapter 10 verse 10. Yohana 10:10. The thief cometh not but for to steal, to kill and to destroy. Asema mwizi huja bali kuiba, kuua na kuangamiza. I am come. Mimi nimekuja. He came with this mission. Yeye amekuja na mpango huu. He came to destroy you. He came to destroy you. Yeye shetani alikuja kuangamiza wewe. But this is my mission. Lakini huu ni mpango wangu. To give you life. Kukupatia uzima. And give it you more abundantly. Na nikupatie uzima tele. With the abundant life of Christ in you, Satan cannot destroy you. Na ule uzima wa Mungu ndani yako shetani haezi kukutatiza. Shout hallelujah. Hallelujah. With the abundance of life of Christ inside you. Wewe ukiwa na ule uzima wa Kristo mwingi tele tele ndani yako. The devil cannot destroy you. Shetani haezi kukuangamiza. Not even with sickness and disease. Haezi hata kutumia magonjwa wala maradhi. But you can permit him. Lakini wewe ndio utamruhusu. You can allow him. Wewe ndio utamruhusu. You can open the door of your house for him. Wewe ndio utafungua mlango wa maisha yako kwake. You can welcome Satan without saying come in. Wewe ndio utamkaribisha shetani umwambie ingia. Nobody tells Satan please come to my house. Hakuna anayemwambia shetani ati ingia maisha yako. But there are things you do that amount to an invitation. Lakini kuna mambo unayofanya ambayo yanamfungulia shetani mlango. You walk in bitterness, you are beckoning Satan, come to my house. Ukitembea na kutosamehe na uchungu, tayari unamkaribisha shetani. You are walking hatred, kitembea na chuki, unforgiveness, kutosamehe. You are telling Satan come. Unamwambia shetani karibu. Come, come. Karibu, karibu. When he comes, na akija, he has a mission. Yeye ana he will begin to accomplish it inside your house. Na anatimiza ule mpango wake maishani mwako. Somebody say God forbid. God forbid. No one will die of sickness and disease here before your time. Amen. Shout aloud amen. Amen. So if Christ is living in you, kwa hivyo kama Kristo anaishi ndani yako, and is no longer you that is living, na si wewe tena uishie, you ought to have a new experience. Wewe unafaa uwe na maisha tofauti. What kind of experience? Maisha aina gani? What kind of life? Maisha aina gani? The abundant life. Maisha ya wingi tele tele. It's called Zoe. Unaitwa Zoe. The God kind of life. Yani maisha ya uungu. That's what Jesus came to give to us. Hayo ndio Yesu aliyokuja kutupatia. And brethren, we already have it. Wandugu tayari tuko nao. Tell it by I've got it. Mwambie jirani yako ninao uzima. We already have it. Nao tayari uzima. We look at a few scriptures. Tutaangalia maandiko kadhaa. John 3:16. Yohana 3:16. For God so loved the world. Mungu aliupenda sana ulimwengu. He gave his only begotten son. Akamtoa mwanawe wa pekee. Whosoever believeth in him should not perish but have what?
ili aaminie asiangamie bali awe na uzima tele tele. The same word zoe is used there. Ndio neno have abundant life. Ndio neno lile la Kiyunani zoe, yani kuwa na uzima tele tele. Or let us read from 1 John chapter 5. Nataka tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Let's all open our Bibles to 1 John chapter 5, reading from verse 11. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, tutaanza kusoma mstari wa 11. If you're challenged in your body this morning, you are receiving your full healing in Jesus' name. Kama una changamoto yoyote kwa mwili wako leo, utapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. The God kind of life does not support sickness to develop there. Uzima ule wa Mungu hauruhusu magonjwa yawe pale katika mwili wako. 1 John chapter 5 from verse 11. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11. And this is the record that God has given to us eternal life, and this life is in his Son. Sema mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Calls it a record. Yeye anaita ni record. Kiswahili anasema huu ndio ushuhuda. Amen. Ushuhuda inamaanisha kitu kimefanyika na mtu akatoa ushuhuda, si ndio? Amen. So this is the record. Kwa hivyo huu ndio ushuhuda. If the devil is asking you how sure are you, come to this record. Kama shetani atakuuliza chochote kile, muoneshe ule ushuhuda wako. What does the record say? Ule ushuhuda unasema, God has given to us eternal life. Mungu ametupa uzima wa milele. And this life is in his Son. Na huu uzima uko ndani ya mwanawe. Who is the Son? Na mwanawe ni upi? Those were last Sunday we saw that when we became God's children, God gave us the spirit of his Son. Jumapili iliyopita alisema kwamba tulipomkubali Kristo, yeye alitupa roho ya mwanawe. The life is in his Son. Yani uzima uko ndani ya mwanawe. So he gave us the Son. Kwa hivyo akatupa mwana. Christ. Kristo. The source of life. Ambao ndio uzima. Is inside you. Yeye yuko ndani yako. You will not die before your time. Huwezi kufa kabla wakati wako. That supernatural ability to stay alive. Ule uwezo wa kiungu wa kubaki hai. Is the life that cannot be destroyed by Satan. Ambao ni uwezo ambao na ni maisha ambayo hayawezi angamizwa na shetani. That's where the Lord says in John 10:10. Ndio maana Yohana 10:10 Bwana akasema, the thief cometh not but for to steal, to kill and destroy. Ya kwamba mwizi huja bali kuua, kuangamiza na kuharibu. That's his mission. Hiyo ndio mpango wake. They say I have come. Akasema mimi nimekuja. But do you know Jesus came to destroy the works of the devil? Je, unajua kwamba Yesu alikuja kuangamiza kazi za shetani? How many know that that's what the Bible says? Wangapi tunajua ile ya kwamba Biblia ndivyo inavyosema. The Son of God was manifested that he may destroy the works of the devil. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuangamiza kazi za shetani. Now I say this is what he came to do. Akasema hivi ndivyo alivyokuja kufanya. But this is how I nullify his mission. Na hivi ndivyo nitakavyoangamiza kazi yake. I give you life and give it you more abundantly. Nawapatia uzima na nawapa uzima tele tele. Somebody say I have abundant life. Have abundant life. While I'm sharing now, some diseases are just checking out of your body. Wakati ninapohubiri saa hizi kuna magaradhi ambayo yanapotea mwilini. Because the light of this word will drive out every darkness in your body. Kwa sababu mwanga wa hili neno litatoa kila maradhi mwilini mwako. I came that you may have life. Mimi nilikuja ili muwe na uzima. And have it more abundantly. Na muwe nao tele tele. This life is in the Son of God. Huu uzima uko ndani ya Kristo. And that Son of God is in us. Na yule mwana wa Mungu yuko ndani yetu. So we can boldly say I have the life of God in me. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba mimi niko na uzima wa Mungu ndani. If the branch says I have the A branch of a mango tree has the life of the mango tree. Kama lile jani la mti la mwembe litakaa liseme kwamba nina embe mimi. You are a branch of Christ, you've got the life of Christ in you. Kwa sababu sisi ni matawi ya Kristo, tunao uzima wa Kristo ndani. May that life flow right now in Jesus name. Yale maisha yatiririke kwetu kwa jina la Yesu. The life is in your spirit, when it flows to touch your body gets healed. Ule uzima uko ndani ya roho yako, lakini inapotiririka mwili wako pia unaguswa. The mission of any disease is to kill. Ule mpango wa maradhi yote yale ni kuua. Every disease finally to destroy. Kila maradhi mwishowe ni atakuangamiza tu. But there is already an antidote inside us. Lakini tayari kunao uwezo ndani yetu. The life of God is in us. Ambao ni uzima wa Mungu ulioko ndani yetu. So this is the record that God has given to us eternal life, and this life is in his Son. Huu ndio ushuhuda aliyotupa Bwana ya kwamba tunao uzima wa milele na uzima uko ndani ya mwanae. Can we take verse 12 together please? Let's all look at our Bibles. Hebu tusome mstari wa 12 pamoja, tuangalie katika Biblia zetu. 1 2 let's read. Shout hallelujah. Hallelujah. If you have the Son, you ought to get very excited. Kama wewe kweli unaye mwana, basi yafaa uchangamke. He that has the Son, asema yeye aliye naye mwana, he has this life already. Anayo haya maisha. You don't need any other proof. Uhitaji tena ask your neighbor, you already have it. Okay, how would you know if you have this life?
Utajuaje kama una huu uzima? Is there any other way you can know? Kuna njia nyingine ya kujua? Can you feel it? Unaweza uhisi? You can only know from what the word says. Wewe utajua tu kulingana na vile neno linavyosema. The things of the body are known by checking the body. Mambo ya mwili yanafahamika kwa kuangalia mwili wako. By using a mirror you can check how you look. Ukiangalia kioo ukikitumia unaweza jua wewe uko vipi. You can feel the temperature of your body high or low. Unaweza jua ile temperature ya mwili wako iko vipi. The things of the spirit, mambo ya roho, are only checked from the word of God. Yanaangaliwa kwa neno la Mungu. The mirror that shows what's in the spirit is the word of God. Yani kile kioo cha mambo ya Mungu ni neno la Mungu. If you have the son, kama unaye mwana, you have this life. Wewe unao huu uzima. Take advantage of it. Wewe chukua ile nafasi. Those who are here when we are sharing on releasing powerful miracles. Tulipokuwa tukizungumza kuhusu kuachilia ile nguvu ya kutenda makuu. We say that the love of God is in us but we block it. Nilisema kwamba upendo wa Mungu uko ndani yetu lakini tunauziba. We are capable of blocking things that are in our spirit. Sisi tunaweza kuziba yale mambo ambayo yako ndani ya roho yetu. And then allow our body to just be helpless. Alafu baadaye tunaachilia miili yetu inakuwa haisaidiki. We discuss ways that is done in that seminar. Tukazungumza tukaona vile ambavyo hayo yote hufanyika. The life is there. Yale maisha tayari yako. Every believer has this life. Kila mwamini anao haya maisha. If you have the son, na kama unaye mwana, you have the life. Wewe unao ule uzima. But somebody can die of sickness when that life is there. Lakini kuna mmoja ambaye anaweza kufa na magonjwa na ule uzima uko ndani yake. Because we are capable of blocking the flow of that life. Kwa sababu sisi tunaweza uziba ule mtiririko yale maisha. You won't block it in Jesus' name. Amen. Verse 13, these things have I written unto you that believe on the Son of God. If you believe in the Son of God, shout aloud, hallelujah. Hallelujah. I've written that you to you that believe in the Son of God, that you may know that you have eternal life. Mstari wa 13 nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mlioamini jina la mwanao Mungu. Just in case you don't know. Kwa mfano hujui wewe. That you have written this. Ya kwamba tumeandika hii. So that you may be aware. Ili ukajue. That once you receive Jesus. Ya kwamba punde unapompokea yeye. You receive the God kind of life. Wewe unapata ule uzima wa Mungu ndani yako. You share the life of Christ. Unakuwa una ule uzima wa Mungu ndani yako. Just like the branch of a tree. Kama vile yale matawi ya mti. If you share the life of Christ. Unaposhirikisha yale maisha ya Kristo ndani yako. What's flowing in him is what flows in you. Ya kwamba yale yanayotiririka ndani yako ndio yanayotoka nje. And of course you know Christ is the healer. Na tunajua kwamba Kristo ndiye mponyaji. A sickness and disease is not found in him. Na ya kwamba ndani yake hakuna maradhi na magonjwa. If you line up with that word of God, sickness and disease will have no power over you. Unaposhika lile neno la Mungu, maradhi na magonjwa yatakuwa hayana nafasi kwako. It may come. Yanaweza kuja. But you know you have authority against it. Lakini unajua kwamba una uwezo kinyume cha. And it will just disappear. Na yote yatapotea tu. Shout hallelujah. Hallelujah. The testimony of Pastor Embe that was shared in the Kesha was very outstanding. Ule ushuhuda wa mchungaji Embe ambao ulishirikishwa pale Kesha ulikuwa ni wa ajabu. It was a crisis. Ilikuwa ni kulikuwa na shida. The doctor said we have to perform some surgical procedure. For which he said no. Daktari akasema kwamba hapa lazima tufanye operation. Pastor Yembe, the doctor said then you die. Akasema basi utakufa. And then he turned to God. Akamgeukia Mungu. And God turned around the situation. Mungu akageuza mambo. God is able. Mungu anaweza. Tell neighbor God is able. Mwambie jirani yako Mungu anaweza. I won't give details. Sitasema kwa undani. Because I'm not the one who shared it. Praise the Lord. Hallelujah. But I tell you God is able. Lakini nasema Mungu anaweza. God is able. Mungu anaweza. So whatever took to turn around the situation was right inside him. Kwa hivyo kile ambacho kilimsaidia yeye kugeuza ile hali kiko ndani yake. It was just activated. Ilikuwa ni kukuiwisha. An understanding of God's word activates the power of God inside us. Kuelewa neno la Mungu tayari linaachilia ile nguvu ndani yetu. If you don't understand the word of God, you walk in darkness and blind. Kama hulielewi neno la Mungu utatembea ndani ya giza na kutatizika. The things of the spirit are far from you. Mambo ya Mungu yanakuwa yako mbali na wewe. Even though they are inside you. Hata ingawa yako ndani. The moment you receive an understanding of God's word. Punde unapopata ufahamu wa neno la Mungu. These things are activated. Haya mambo yanakuwa yanashawishika. And they begin to benefit your body. Alafu yanasaidia mwili wako. You are loaded inside you. Wewe umejazwa ndani yako. These things have I written to you that believe on the Son of God. Haya mambo nimewaandikieni ninyi mnaomwamini mwana wa Mungu. That you may know. Ya kwamba mkajue. Because some people don't know. Kwa sababu kuna wengine hawajui. That you may know. Ili ya kwamba mkajue. That you have eternal life. Kwamba mko na uzima wa milele. Somebody say I have eternal life.
I have eternal life. This ought to be your confession when you wake up in the morning. Haya ndio yafaa uwe unakiri kila siku ukiamka asubuhi. As you face the world. Unapokumbana na maisha. I have eternal life. Sema nina uzima. You are not ordinary. See, wewe si mtu wa kawaida. Let me say this, this understanding will choke sickness out of your body. Hebu niseme hivi, ufahamu huu utatoa maradhi katika mwili wako. I'm a branch of the true vine. Mimi ni tawi la la ule mti wa uzima. The life of the vine is my life. Uhai wa mzabibu uko ndani yangu. I like making these confessions many times. Napenda kusema hivi kila wakati. The life of the vine is my life. Yani yale maisha ya ule mzabibu ni maisha. We share that life. Tunashirikiana na yale maisha. Because we are joined together with him. Kwa sababu tumeunganishwa na yeye. Somebody say I'm joined together with Christ. Mmoja aseme nimeunganishwa na Kristo. Shout hallelujah. Hallelujah. So is the abundant life that should be expressed through us. Kwa hivyo ni ule wingi na uzima teletele ambao unafaa uonekane kwetu. It's no longer I that live it. Si mimi tena niishi. But Christ lives through me. Bali Kristo aishi ndani yangu. So the experience of my life. Kwa hivyo ile hali ya maisha yangu will be as per what Christ experienced. Inakuwa ni kulingana na vile Kristo alivyopanga na anavyotaka. It's like my body is on lease. Ni kama vile mwili wangu yani umekodishwa. Christ is in me. Kristo yuko ndani yangu. Living through me. Akiishi kunipitia mimi. We don't live for God. God lives through us. Hatuishi kwa sababu ya Mungu. Hatuishi. We don't live for God. Hatuishi kwa Mungu. God lives through us. Mungu anaishi kupitia kwetu sisi. Shout hallelujah. Hallelujah. When Christ was on earth, Kristo alipokuwa hapa duniani, he was not living for God. Alikuwa hamuishi Mungu yeye. God was in Christ. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Reconciling the world to himself. Akiuleta ulimwengu kwake. Now Christ is in us. Sasa Kristo yuko ndani yetu. Working through us. Akitutenda kazi kupitia kwetu. To heal the sick. Kuponya wagonjwa. To bring people to the body of Christ. Kuwaleta watu katika mwili wa Kristo. Christ is in us, brethren. Kristo yuko ndani yetu. We ought to be victorious. Lazima tuwe washindi. So it is the abundant life. Kwa hivyo ni uzima teletele. It is also the glorious life. Pia ni maisha ya utukufu. We'll see that in 1 Peter chapter 1. Tuliona hiyo katika wa Petero wa kwanza. Mlango wa kwanza. 1 Peter chapter 1. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza. I'll read two verses, verse 11 and 21. Nitasoma mstari wa 11 na 21. The experience of our lives ought to be as per that of Christ. Hali zetu za kimaisha zinafaa ziwe kama zile za Kristo. 1 Peter chapter 1 verse 11, searching what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify when he testified beforehand the sufferings of Christ and the glory that should follow. Mstari wa 11 waraka wa kwanza wa Petro nasema watakatifu wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yenu ambayo alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo. I would like to take note in this verse. Nataka niseme hivi katika ile somo. Talking about the prophets of old. Ambayo nasema katika kuhusu manabii wa kwanza. They prophesied about Christ. Walitabiri kuhusu Kristo. For example, in Psalms 22 is a prophecy of Christ's sufferings. Kama vile katika Zaburi 22 inasema kuhusu ni unabii kuhusu Kristo anayeteseka. Isaiah 53 is another prophetic word. Isaya 53 pia nayo ni neno la kinabii. That's where we read about the stripes of Jesus. Ndio pale tukasoma kuhusu mateso ya Kristo. He was wounded for our transgressions. Aliumizwa kwa sababu ya mateso. It was given prophetically before Jesus was born. Ilitolewa kinabii kabla Yesu hajakufa. That's why said they wondered what time or situation the Spirit of Christ within them was talking about when he told them in advance about Christ's suffering. Hapo anasema kuhusu vile alivyowaambia mapema kuhusu mateso ya Kristo. But that's after suffering, look at what should follow. Hebu angalia baada ya mateso inafuata nini? The suffering of Christ and the glory that should follow. Ya kwamba mateso ya Kristo na utukufu uliofuatilia. After the death and the resurrection of Christ is the glory that followed. Baada ya kufa kwa Kristo na kufufuka kwake ni utukufu wake. The Christ in us is not the one that was ashamed at the cross. Yule Kristo ndani yetu si yule aliyeaibika msalabani. Put to shame at the cross. Ambaye aliyekuwa kwa aibu msalabani. Is the glorified Christ. Ni yule Kristo ndani yetu ni yule aliyetukuzwa. After the sufferings of Christ.
Baada ya kuteseka kwa Kristo, the glory follows. Utukufu ulifuatia. The glory utukufu of Christ wa Kristo is our experience. Ndio maisha yetu. A glorious life. Maisha yaliyo ya utukufu is the experience. Ndio maisha tunayo. A new life in Christ. Ambayo yako katika Kristo. From today, shame will not near you in Jesus' name. Amen. I say shame and disgrace will never near you in the name of Jesus. Amen. A glorious life is available within us. Maisha ya utukufu yako katikati yetu. And also Colossians 1:27 where which we read last Sunday. Wakolosai 1:27 ambao tulisoma Jumapili iliyopita. About the secret or the mystery of Christ. Kuhusu siri ya yale makuu ya Kristo. That was hidden for generations. Ambaye alikuwa amefichwa kitambo. Has now been revealed to the saints. Lakini sasa yamefunuliwa kwa watakatifu. Which is Christ in you, the hope of glory. Ambao ni Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. The cross in us is the hope of a glorious life. Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu na maisha yaliyo takatifu. May you live the glorious life in Jesus' name. Amen. But remember, you have to take advantage of that life to live the glorious life. Lakini ujue lazima uchukue ile nafasi ndio uweze kuishi yale maisha ya matakatifu ya Kristo. Tell your neighbor, welcome to a season of glorious living. Or to a time of glorious living. Amen. So remember, we began from if Christ lives in you and you are not the one living, your experience ought to be new. Kumbuka tulianza pale tukisema kwamba ni Kristo aishie ndani yako, si wewe uishie tena, kwa hivyo maisha ya Kristo ndio yafaa yaonekane. No longer you living. Si wewe tena uishie. So your limitations have been put aside. Kwa hivyo vile viwango vyako vimewekwa kando. Your weaknesses are no longer there. Ule udhaifu na unyonge wako hauko pale. Okay, before these weaknesses were what we were seeing. Kabla hapo mwanzo tulikuwa tukiona udhaifu na unyonge. Your limitations, your weaknesses, viwango vyako na ule udhaifu wako, they dominated you. Yalikuwa vimekushinda. But now you have stepped aside. Lakini sasa umekaa kando. And Christ is living through Christ you. Kristo anaishi ndani yako. Then the strength of Christ you manifest. Sasa ile nguvu ya Kristo inaonekana. And you know what Paul said again? Na Paulo wajua anasema nini? I can do how many things? All things. Through who? Through Christ. Is it through himself? No, Christ has taken over. Akasema Kristo tayari no, anaweza amechukua. I can face life through Christ. Yaani naweza yakumbana na maisha kupitia kwa Kristo. I can face challenges through Christ. Naweza kumbana na changamoto kupitia kwa Kristo. Because he strengthens me. Kwa sababu yeye hunitia nguvu. He energizes me from inside. Yeye huniwezesha kutoka ndani. I can conquer this sickness through Christ. Mimi naweza shinda maradhi kupitia kwa Kristo. I can defeat this challenge through Christ. Naweza shinda hii changamoto kupitia kwa Kristo. Because he energizes me from inside. Kwa sababu anitia nguvu kutoka ndani. If you are the one living, step aside. Kama ni wewe uishie basi tafadhali kaa kando. Allow Christ to live through you. Mruhusu Kristo aishi ndani yako. We said more of that last Sunday, you should get the tape. Tukasema zaidi ile Jumapili, kwa hivyo tafadhali tafuta ile kanda. Because that's the first block we are building on. Kwa sababu huo ndio ujenzi wa mwanzo ambao tunajengea pale. By the influence of God's word, you can allow Christ to express himself through you. Ya kwamba kwa uwezo wa neno la Mungu unaweza kubali Kristo akatawala kupitia kwako. Christ lives in me. Kristo anaishi ndani yangu. I want to highlight three things about Christ. Hebu niseme mambo matatu hapa kuhusu Kristo. That we should take advantage. Ambao tunafaa tuyatumie na tuyachukue. 1 Corinthians chapter 1. Wa Korintho wa kwanza mlango wa kwanza. We read verse 24 and verse 30. 24 na 30. 1 Corinthians. Wa Korintho wa kwanza. Please let's all journey there. I would like you to read that verse for yourself. Nataka ujisomee wewe mwenyewe. Verse 24 especially. Mstari wa 24 tafadhali. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24. If you're there, shall we read 1 2? Okay, many are still journeying there. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24. Let's read loud and clear 1 2. Christ is what? The power of God and the wisdom of God. Kristo ndiye nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. And that power and wisdom, where is it? Does somebody have that power and wisdom in them? Je, kunaye ambaye yuko ndani aliye na hiyo nguvu? This week it must manifest through your life. Hili juma lazima ionekane maishani mwako. Christ, the power of God and the wisdom of God, and that Christ is in us. Kristo ambaye ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, tayari vyote viko ndani yetu. By that wisdom, Christ is the creator. Kwa ile hekima Kristo ndiye muumbaji. As the wisdom of God, Christ is the creator. Yaani kulingana na hekima ya Mungu, Kristo ndiye muumbaji. We look at a number of scriptures. Tutaangalia maandiko kidogo.
I wish you know how creative you can be once you allow Christ to fully manifest through your life. Natamani ungejua ile hekima ambayo wewe unaweza dhihirisha kama ukimkubali Kristo atawale kupitia maisha yako. Do you know most of those things they call discoveries, most of them pass through believers? Je, unajua mambo mengi ambayo leo watu wanayagundua na kuyatambua ni kupitia kwa waamini? Those foundational we call them what? What do you call them? What's the right word? The things we see now, people just, there's no more, much more innovation now because the building blocks are already there. Yani kwa sasa, yale matofali ya ujenzi tayari yako. You talk about a car, they just improve on how it looks, the outlook, yani maybe maximize on fuel consumption. Yani ukiangalia gari kwa mfano wa gari vile wao kwa sasa wanazidi tu kuliimarisha zaidi. Just improving on efficiency. Kulibadilisha na kuimarisha. But the original idea. Lakini ile wazo la gari. A creative mind powered by the Holy Spirit brought it forth. Ni hekima ya Mungu ambayo ilifanya ile wazo likatokea. Industrial revolution began in areas where there was a fear of God. Wakati ule wa mambo makuu kujulikana ilianza wakati ule kulipokuwa na hofu ya Mungu. The God factor was there that brought about the productivity of their minds. Watu walikuwa wakimwogopa Mungu ambao ndio ikabidi wawe na kufumbua mambo na kuyafahamu. Christ the creator is in us. Kristo muumbaji yuko ndani yetu. He is the wisdom of God. Yeye ndio hekima ya Mungu. Psalms 104 verse 24. Zaburi 104 mstari 24. By wisdom God created. Asema kwamba kwa hekima Mungu aliumba. He founded the earth by wisdom. Na akauimarisha dunia kwa hekima. So Christ that is in us is both wisdom and the power of God. Kristo aliye ndani yetu tayari ni hekima na ni nguvu ya Mungu. Psalms 104 verse 24, you take note of that. Zaburi 124. Let me take also verse 30 on this 1 Corinthians chapter 1. Pia nisome mstari wa 30 kwanza katika ile. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom. Nasema katika mstari wa 30 ya kwamba bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Hekima itokayo kwa Mungu ni Kristo aliye ndani yetu. Amen. You have the wisdom of God. Wewe unayo hekima ya Mungu. If you act foolishly, it's just a choice you made. Kama wewe utafanya mambo ya kijinga basi ni mambo yako hayo. When you become carnal, then you operate with your natural mind and you miss out on the mind of Christ. Unapokuwa ukifanya ukipeleka mambo kulingana na akili yako utakuwa umekosea ile neema hekima ya Mungu. The creative wisdom of God is in Christ and Christ is in us. Ile hekima ya uumbaji wa Mungu iko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. But I'm sure many of us don't intentionally involve God when there is an issue that oh God show me what to do here. Lakini najua wengi wetu mahali tunakosea tukakosa kumuhusisha Mungu kumwambia Mungu hebu nionyeshe hapa nitafanya nini. The wisdom of God is not just smartness of mind, it's revelational. Yaani hekima ya Mungu ni ya ufahamu na kufumbua. Some of the so-called intelligent people of the world act very foolishly on some other things. Yaani kuna wengine ambao wana hekima sana duniani lakini wameact kijinga sana. They act very foolishly. Wao wanafanya mambo ya kienyeji. You find a professor engaging something that he knows will kill him. Unaona mtu ni professor msomi lakini anafanya mambo ambayo ni ya kumuua. He knows this thing will kill him. Anajua hii kitu itanimaliza. And he's still doing it expecting not to die. Na bado anaifanya akitarajia kwamba hatakufa. That's foolishness. Huo ni ujinga. The wisdom of God is revelational. Hekima ya Mungu ni ya ufunuo. That when you are in a crisis. Ya kwamba unapokuwa katika tatizo. Just like Joseph. Kama vile Yusuf. A crisis in Egypt. Kulikuwa na tatizo kule Misri. Even Pharaoh said, God who has shown you this thing. Hata Farao akasema kwamba Mungu aliyekuonesha hili jambo. There is no other person we can put in this position. Hakuna mwingine ambaye tunaweza muweka katika ile sehemu. Actually the king said, can we find a man in whom is the spirit of God? Yule mfalme alisema kwamba je tunaweza pata mtu ambaye kwake kuna kaa roho wa Mungu. It was a revelation. Ambayo ilikuwa ni ufunuo. The interpretation of the dream was a revelation. Yaani kutafsiri zile ndoto za mfalme ilikuwa ni ufunuo. And by the wisdom of the creative God, he was able to bring forth a solution. Na kwa hekima ya Mungu muumbaji aliweza Yusufu kutoa suluhisho. Talk about Daniel. Hebu angalia Daniel. The king had a dream. Mfalme alikuwa na ndoto. And he forgot it. Baadaye akasahau. And he wants both the dream and the interpretation. Na akataka ajue ile ndoto ni ipi na tafsiri ya hiyo ndoto. And all magicians
All wise men were to die if they don't give that interpretation. Wale waganga na wachawi wote wakaletwa pamoja wakaambiwa msiponitafsiria na msiponiambia nitawamaliza. But Daniel sought the mercies of God to reveal the matter. Lakini Daniel akaiomba neema ya Mungu na hekima ya Mungu imfunulie. He intentionally involved God to reveal the secret. Yani kwa kusudi Daniel alimuhusisha Mungu amfunulie ile siri. Some of us are standing in business but we are not asking for this wisdom to wake up in us. Wengine wetu tumekwama kibiashara lakini hatumuulizi Mungu hekima. And when it was revealed to Daniel, he said, "There is a God in heaven that reveals secrets." Na ilipofunuliwa kwa Danieli ikasemekana kwamba kunaye Mungu anayefunua siri. In those days it was a God in heaven. Wakati huo ilikuwa ni Mungu aishie mbinguni. In our time is Christ in us. Wakati wetu ni Kristo aliye ndani. The wisdom of Jehovah God is in you. Ile hekima ya Mungu aishie iko ndani yako. What are you doing about it? Wewe unafanya nini kuihusu? Christ has been made for us wisdom. Kristo amefanywa hekima. God knows you need wisdom. Mungu anajua unahitaji hekima. Then he puts it in Christ. Alafu akaiweka ndani yako. And put Christ inside you. Na akamchukua Kristo akamweka ndani yako. We are ignoring what we have. Mara nyingi wapendwa twapuuza ile tulio nayo. So it's not just human intelligence. Yaani si akili tu ya kibinadamu. It's revelational wisdom. Lakini ni hekima ya ufunuo. At the time of a crisis, wakati wa shida, it just shows you what to do. Anakuonesha la kufanya. I've shared you my testimony before. Nimetoa ushuhuda wangu. I worked in a place and there was a crisis. Nilikuwa mahali na kulikuwa na tatizo. One controller, it's called a PLC. Kuna PLC pale, controller for plant, it burnt up. Ilikuwa imechomeka. Partly burnt up. Ilikuwa imechomeka sehemu fulani pale. So when they opened it up, I said, "Now we can't move. We have to have a shutdown for 1 month as we get a spare part from Germany." Kwa hivyo walipoangalia pale, kampuni ikasema kwamba itabidi tufunge kwa mwezi mmoja tunapoleta spare part kutoka Germany. I looked at it. Niliangalia mimi. Something moved in me. Kuna kitu ndani yangu. As I said, "Lord, niliposema ndani yangu, there must be something that can be done. Lazima kuna suluhisho. Show me what to do." Hebu nionyeshe. I looked at it. Nikaangalia. But has got some understanding. Nikapata tu ufunuo. This thing, whatever is burnt, ya kwamba kile kilichochomeka, makes it to be able to work at half capacity. Kinafanya ifanye kazi lakini kinusu nusu. Not at full capacity. Si kwa uwezo wake ule. But according to a production level, they have capacities within limits. Lakini kulingana na ile production level inakuwa haiwezi. Within the same day the plant was up running. Pale ikaanza kufanya kazi. I didn't crack my head. Sikukuna kichwa. It just dawned on me. Lakini ilinijia. It's a revelation. Ilikuwa ni ufunuo. You just know what you should do. Wewe ni ujue tu la when kufanya. When everybody else doesn't know what to do. Yaani unajua tu la kufanya ni lipi. It's not about cracking your head. Sikujilazimisha na kujigonga kichwa. It just opened you up for that wisdom of God to be released in you. Yaani ni kujifunua na kujiachilia kwa Mungu ili hekima yake ikuoneke. May you operate in divine wisdom in Jesus' name. Amen. In your career, may you function in divine wisdom in Jesus' name. Amen. In your business, operate in divine wisdom in Jesus' name. Amen. You see, that's what gives you an advantage. Yaani sasa hiyo ndio inakufanya wewe unakuwa bora zaidi. Over other people who are just with their minds. Juu ya wengine ambao wanatumia tu akili zao. Who are depending on their capacity to think hard. Yaani kuna watu ambao ni wenzako wale wao wanatumia akili zao. If Christ is in you, kama Kristo yuko ndani yako, you got an advantage. Basi wewe una that will put you above. Ambao inakufanya juu. That will make you a star. Na inakufanya wewe unakuwa nyota. When the plant was running, I became the star. Pale punde tu ile ilipo ile mashine ilipofanya kazi mimi nikawa ni nyota. They were all stranded. Wote walikuwa wamekwama. Say, "Hey, this guy is smart." I say, "I'm not smart, I've got smart ones inside me." Wakasema kwamba huyu jamaa yuko poa, mimi nikamwambia siko poa, Mungu ndio yuko poa. Let me not comment on that poor. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You are loaded. Take advantage of what you carry. Hebu chukua na fursa ya ile uliyobeba. God knows you need wisdom. Wewe Mungu anajua kwamba unahitaji hekima. He put it in Christ. Na akaiweka ndani ya Kristo. Christ has been made for us. Kristo akaekwa kwa sababu yetu. It's for you. Yaani kwa sababu yako. He's been made wisdom for you. Amefanywa hekima kwa sababu yako. He's made the power of God for you. Amefanywa nguvu ya Mungu kwa sababu yako. Hebu itumie. Use that power to command sickness to leave your body. Chukua ile nguvu uamuru magonjwa yakutoke ndani. Use that wisdom to push your business forward. Chukua ile hekima uitumie kusukuma biashara yako mbele. All the people competing your business are using their heads. Wale wote wanaoshindana na wewe kibiashara wanatumia akili zao. But you can use your heart. Lakini wewe unaweza tumia moyo wako. And begin to flow in a strange wisdom. Na ukaanza kufanya kazi na hekima ya ajabu. That shows you what to do. Ambayo itakuonesha la kufanya. You are going forward in Jesus' name. Amen. I say you are moving forward in Jesus' name. Amen. We are told in the book of John, in the beginning was what? The word was with God and the word was God.
All things were made by who? By the word. Tuliambiwa katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kwamba mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Na yote yalifanywa na neno. Christ is the creator. Kristo ndiye muumbaji. And by wisdom God created. Na kwa hekima Mungu aliumba. So Christ as wisdom is creative wisdom. Kwa hivyo Kristo anayo hekima na hekima ya uumbaji. That you cannot be stranded. Ambayo inamaanisha wewe huwezi kukwama. Is to work with an expert from Felixstowe. Is it? What do you call this cement company in UK? Forgotten it. The Kinesiogina, you know it? Felixstowe. So that expert could not solve a problem, a technical problem. Kulikuwa na expert kutoka kwa hiyo kampuni ya kutoka German, lakini alishindwa kutatua pale. The white man. Yeye ni mzungu. He just needed to change timing in a controller from 2 hours to 1 hour. Yeah, alikuwa anafaa kubadilisha mashini kutoka kwa masaa mawili hadi saa moja. There are over 100 timers. Kulikuwa na zaidi ya masaa ya kujiseti pale zaidi ya 100. A complicated program. Yani ni program ambayo iko ngumu sana kwa. I took it home. Nikaichukua nyumbani. I took the papers, the drawing home. Nikachukua yale maandishi yote nyumbani, makatasi yote. Went through it by the wisdom of God. Nikaangalia kwa hekima ya Mungu. The next day I told my boss it's timer number this. Baadaye nikatoa solution nikasema ni hii timer. And I went to the system and changed it from 2 hours to 1 hour. Nikaenda kwa system nikaibadilisha kutoka kwa masaa mawili hadi saa moja. The mzungu was amazed. Yule mzungu alishangaa. But we have the creative wisdom of God. Lakini tuna hekima ya Mungu ya uumbaji. Take advantage of it. Hebu chukua nafasi. Now let's go back. It's no longer you that is living. Si wewe tena uishi. So allow the wisdom of God to manifest. Kwa hivyo kubali hekima ya Mungu ijidhihirishe. If it is you, you'll be defeated. Kama ni wewe utashindwa. If it is by your head, kama ni kichwa chako, you will fail like them. Wewe utaanguka kama wao. But now, thank God, it's no longer you that is living. Lakini si wewe aishie tena. Just be conscious, it's no longer I that liveth. Wewe jua kwamba si wewe uishie tena. The one that lives in me has the wisdom of God. Jua kwamba aishie ndani yangu ana hekima ya Mungu. The one that is in me can handle what I cannot handle. Aliye ndani yangu anayaweza ambayo mimi siyawezi. He said, greater is he that is in you than he that is in this world. Anasema mkuu ni yule aliye ndani yangu kuliko yule aliye nje. And you have overcome them by reason of the greater one. Na wewe umewashinda kwa uwezo wa yule aliye mkuu ndani yako. Allow him to express himself through your life. Hebu mruhusu ajidhihirishe kupitia kwako. Don't go to your business as you. Usiende kwa biashara yako. Tell yourself it's no longer me selling here. Jiambie kwamba si mimi niuzae. But Christ living in me is working through me. Lakini Kristo aishi ndani yangu anafanya kazi kupitia kwangu. I can do all things through Christ. Naweza mambo yote kupitia kwa Kristo. I see no disease working in your body in Jesus' name. Amen. He came to destroy the works of the devil. Alikuja kuangamiza kazi za Satan. Every work of Satan around your life, I curse it in Jesus' name. Amen. Every work of Satan in your body, I curse it in the name of Jesus. Amen. I command it to dry up in the name of Jesus. Amen. Because the abundant life is there. Kwa sababu uzima wa teletele uko. You may not feel it, you just have to believe it. Wewe unaweza usihisi lakini amini tu. If you doubt, you do without his power. Ukitilia shaka tayari utaikosea ile nguvu. But if you believe, lakini ukiamini, your case is possible. Inakuwa kesi yako inaweza. Because the power of God in you is up to the task. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza yote. The wisdom of God upon you can never permit to be stranded. Hekima ya Mungu ndani yako haiwezi ruhusu wewe ukwame. Somebody say God is able. God is able. God is able. God is able. And his wisdom is working in me. And his wisdom. Let's function in wisdom. Hebu tufanye kazi kupitia kwa hii hekima. That's what puts you above the other people. Hiyo ndio inakufanya wewe kuwa bora kuliko wale wenzako. It puts you ahead of others. Inakuweka juu ya wengine. Right here in KPA. Hapa hapa KPA. Worked there a few years. Nilifanya kazi miaka fulani. Some expatriates. Tukiwa na wengine wenye akili zaidi. There was a technical problem in one of those, they call them RTGs. Kuna zile mashini moja pale ilitatizika. You just move for 7 seconds and stop. Ikawa inafanya kazi kwa sekunde kidogo alafu ndio investigated and investigated, I couldn't solve it. Tatizo la ile mashini walijaribu kulitafuta lakini I went quietly and looked at the manuals. Mimi nikaenda nikaangalia zile manual, believing God to help me. Kamuamini Mungu aniyesaidia. And I solved it quietly, I didn't tell anyone. Alafu nikakaa tu kando polepole. So another expert had came, their senior. Kukaja mwingine tena, expert mwingine akaja. And then they were explaining to him, we have this problem on this. I remember it was RTG number 7. Wakawa wanamueleza pale tatizo lilivyokuwa na ni namba gani ambayo iliyo na shida. So I told them I solved it. Mimi nikamwambia kwamba nilitatua. This man who came said, how did you do it? Huyu jamaa aliyeletwa aliniuliza mimi nilifanya vipi. When I took him through, he said, this man is an expert.
yeye nilipomweleza namna nilivyofanya akasema kwamba huyu ndio expert. I said no, I have an expert inside me. Nikasema ndani yangu nina expert. There is an expert inside you. Amen. I said there is an expert inside you. Amen. Christ, the wisdom of God is in you. Kristo ambaye ni hekima ya Mungu yuko ndani yako. And it's creative wisdom. Na yeye hekima yake ile ya uumbaji. It's wisdom that is able to dissolve mysteries. Hekima yake inaweza kufunua mambo yaliyofichika. It just occurs to you that you should do this thing. Yani inakuja tu kwako ya kwamba fanya hivi. It will just dawn on you that that's the way it should be done. Itakujia tu kama wazo tu kwamba nenda njia hii. Let's begin to put that wisdom to work. Hebu tuanze kuiweka hekima ile kwa Mungu. First of all, believe it is there. Kwanza amini iko. Then put a demand, make a demand. Alafu omba wewe. When you are stranded, unapokwama, invoke that wisdom. Hebu ihusishe ile hekima. The wisdom of God is in me. Hekima ya Mungu ndani yangu. Lord, show me what to do here. Bwana nionyeshe la kufanya. Daniel intentionally asked for God's intervention. Daniel alimuomba Mungu aingilie kati. And the secret was revealed to Daniel in a night vision. Na ile siri ikafunuliwa Danieli. And Daniel said there is a God in heaven. Danieli akasema kunaye Mungu mbinguni. Who reveals secrets. Ambaye anafunua siri. Now there is Christ in you. Sasa hizi kuna Kristo ndani yako. Who can reveal anything you need. Ambaye anaweza funua chochote kile. May the wisdom of God manifest more and more in your life in Jesus' name. Amen. I want to see businessmen and women coming with strange wisdom. Nataka nione yani wafanye biashara wakija na hekima za aliye. Taking over the market in certain areas. Na wakichukua sehemu fulani za kibiashara. Strange wisdom that puts you. He said you shall be the head, not the tail. It's by wisdom. Anasema kwamba utakuwa kichwa, utakuwa mkia, yote ni. He said you shall be above, not beneath. It's by wisdom. Wewe utakuwa juu, si chini, yote ni kwa hekima. You can't be using acting like them and beat them. You must act with the wisdom of God. Lazima wewe usitumie kichwa chako, utumie hekima ya Mungu ndio uwashinde. Paul said. Paulo akasema. I've been crucified with Christ. Kwamba nimesulubishwa na Kristo. Yet I live. But not I. Bali si mimi. Christ lives in me. Bali Kristo ndani yangu. And the life I now live in the flesh. Maisha ninayoishi sasa katika mwili. How are you living now? Wewe unaishi vipi? See, I live by the faith of the Son of God. Nasema kwamba naishi kwa imani ya Mwana. I live by the faith of the Son of God. Naishi kwa imani ya Mwana. I'm not depending on me. Yaani sijitegemei mwenyewe. I'm depending on him that lives in me. Namtegemea yule aishiye ndani yangu. No wonder I said I can do all things through him. Ndio maana akasema naweza fanya mambo yote. Don't rely on your abilities. Wewe usitegemee uwezo wako. Don't depend on your natural smartness. Usitegemee akili yako. Count on God and you see the hand of God upon your life. Hebu mtegemee Mungu alafu Mungu utaona mkono wake. Businessmen, businesswomen, count on your God to help you in that business. Wale wafanyi biashara wote mtegemee Mungu ili Mungu akusaidie kibiashara. Students, count on God to put you through. Wale wanafunzi muangalieni Mungu ili Mungu awasaidie. We read in that Psalms, tukatoma katika ile Zaburi. The call to worship. Katika ile Zaburi God is a refuge for us, a very present help in the time of trouble. Akasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wa pekee. Psalm 46. Zaburi 46. God is a refuge to us. Mungu ni kimbilio letu. A very present help. Na msaada ukwa. In the time of trouble. Wakati wa shida. No trouble will swallow you in Jesus name. Hakuna tatizo litakuzuia. Very present in the hour of need. Yaani wakati ule wa hitaji kabisa. If its power is in you already. Nguvu yake tayari iko ndani yako. If its wisdom is already there. Kama ni hekima tayari unayo. If its life is abundant inside you. Kama ni maisha tayari yako ndani. Brethren, we ought to live a better life. Wapendwa, tufaa tuishi maisha bora zaidi. We ought to live a glorious life. Tufaa tuishi maisha mazuri. We ought to live a victorious life. Tufaa tuishi maisha ya ushindi. If it's a battle in your life, greater is he that is in you than he that is in this world. Kama kuna vita unakumbana navyo, mkuu yuko ndani yako kuliko yule aliye. You have overcome them. Na akasema umeushinda. Somebody say I'm an overcomer in this world. You are more than a conqueror in Jesus name. Wewe umeshinda zaidi. Shout aloud hallelujah. Hallelujah. But this life must be expressed, brethren. Lakini haya maisha lazima tuyaishi. You can just ignore this wisdom. Wewe unaweza puuza hii hekima. You can ignore the life. Unaweza ukapuuza hii. You can ignore the glory. Ukapuuza ule utukufu. Just live na ukaishi tu. Like anyone else. Kama wale wengine. He that has the son anasema kwamba has life. Yule aliye na mwana anaye uzima. He that does not have the son. Yule asiye na mwana. Many of your friends and competitors do not have the son. Wengi wa marafiki zako hawana yule mwana. And competitors in business do not have the son. Wale wanaoshindana na wewe kibiashara hawana mwana. They don't have the life. Hawana yale maisha ya Yet Mungu. Yet some of them seem to be above you. Somebody say God forbid. Na kuna baadhi yao ambao ni kama ambao wanakushinda wewe. Some of them seem to have an advantage over you. Wengine hata wanakutumia wewe. Let me say this. Nasema hivi. There is nothing that is an advantage over you
Except if it's the power of God and the wisdom of God. Hakuna kitu cha kukushinda wewe isipokuwa nguvu ya Mungu na uwezo. Anything else is below you. Chochote kile kiko chini. Whether education, training, experience, all below you. Hata kama wamesoma vipi wote wako chini yako. But this wisdom of God. Lakini hii hekima ya Mungu. And this power of God. Na hii nguvu ya Mungu. It gives you an advantage. Inafanya kuwa bora zaidi. It can make you the head from the tail. Inakufanya kutoka kwa mkia hadi kichwa. Can put you above from below. Inakuweka juu kutoka chini. May you ascend to your throne in Jesus' name. Amen. Ascend to your throne in Jesus' name. Amen. So this week make a change. Kwa hivyo, hili juma hebu badilisha. Tell yourself, it's no longer I that lives. Christ living in me. Jiambie kwamba si mimi tena niishie isipokuwa Kristo. And my experience will be as per that of Christ. Na mimi maisha yangu yatakuwa ni kulingana na Kristo. I share his life. Ninao uzima wake. I share his wisdom. Ninayo hekima yake. I share his power. Ninayo nguvu yake. I must share his glory. Lazima niudhihirishe. Shout hallelujah. Hallelujah. You are coming here next Sunday with your testimony. Unarudi Jumapili. Because the power of God will work in your life. Amen. The wisdom of God will show up in your business. Amen. For the glory of God. Rise up on our feet. Hebu tusimame sote kwa pamoja. Lift up your voice. Na tuinue sauti. As you commit yourself to the Lord that this week it's no longer I that liveth, but the life of Christ through me, putting my business forward. If your body challenge, you must drop that challenge right now here. Because the life of God is in you. It consumes sickness and disease. It's a consumer of every work of Satan. Yeah, yote ni ya shetani. Lift up your voice as you connect yourself to this message. Hebu enua sauti yako tunapojiunganisha na ule ujumbe. I now know that someone else lives in me. Kwamba sasa najua kunaye mwingine. It's no longer I that lives. Si mimi tena niishi. I refuse to fail in Jesus' name. Nakataa kushindwa. I connect myself to the abilities of Christ. Najiunganisha na uwezo wa Kristo. I connect myself to the abilities of Christ. Najiunganisha na. We believe you have been blessed by this power-packed message. You can fellowship with us in our weekly services. You can send an email to share your testimonies at ambassadorschapel@yahoo.com. You can also call for counseling on 0721-307032. God bless you. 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 God bless you.